Nimekuja kuangalia pia mimi mnyama, nimekuja kuona mnyama. Mnyama ametrend kila mahali. Lazima pia mimi nikuje nimshuhudie. Kutokea Mombasa amepita saizi la amefika Bungoma. Sasa lazima nisimame nimshuhudie pia. Nimefika hapa saa 5. Vile nilisikia atapita hapa Kandui. Nimesimama hapa kuanzia saa 5 mpaka nimuone. Lakini saizi nimeona ako pale chini, watu wameanza kujaja, wamekuja kumwangalia. Mnyama ametrend, mnyama ametrend. Na huu mnyama lazima aonekane. Na ameunganisha watu kwa sababu amepita sehemu nyingi. Amepita kuanzia Mombasa, kila mahali watu walikuwa nasimama kumwangalia. Sasa leo ni zamu yetu kama wakazi wa Bungoma, at least kukuja tumuone. Tumetoka vijijini kuingia hapa kuja kuona mnyama. Utadhani ni mheshimiwa anapita ama kuna rais anapita hapa kwa sababu watu ni wengi. Kuanzia Kandui kule kwenda mpaka Mabanga Ukembe yote watu wamejaa kwa ajili ya kumuona. Majina yangu naitwa Elia Muteyo. Sawa. Asante. Kaji wasikata hapa. Unajua wengine hatujaiona hii meli, ndio tuka hapa tumefurahi sana, tutaka tuone vile inapita. Natarajia kuiona kwa hamu na kamu sana. Mimi hata nimekuwa hapa kuanzia asubuhi saa 5 tunangoja inafika. Kwani inaenda mwendo wa kope ama nini? Na ulijuaje imefika mahali fulani? Tunaiona kwa YouTube. Huwa tunaisearch kwa YouTube kuanzia juzi. Tunaifollow vile inakuja. Sasa tunatarajia ifike na haifiki. Majina yako? Naitwa Martin. Yeah.